Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye msururu wa video tunazozidi kukuandalia. Leo hii tunaichambua tamthilia ya Amezidi iliyoandikwa na Said Ahmed Mohamed. Unaposikiliza video hii, tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu uweze kusubscribe pale. Jina langu ni Richard Ondoli. Tamthilia ya Amezidi ina maonyesho 10. Kila onyesho lina ujumbe ambao unazilenga jamii za Afrika. Wahusika wakuu ni Ame na Zidi. Matukio yanafanyika mawazoni mwa Ame na Zidi ambao wanajikuta katika umaskini mkubwa katika bahari iliyojaa mali. Wanaomba msaada ili kutosheleza mahitaji yao. Ila msaada wenyewe unapokuja wanaathirika pakubwa. Tunaona kwamba katika onyesho la kwanza Zidi anamwamsha ndugu yake Ame aliyekuwa amelala huku kukiwa kumekucha. Zidi anamuonyesha Ame mihogo miwili aliyotoka kuitafuta ili waikule. Katika onyesho la pili Ame na Zidi wako katika kasri lao ambalo ni pango. Wanalisifia kuwa na samani nyingi kutoka Paris, Ufaransa pamoja na vito vizuri. Pia kuna mazulia mawili kutoka Iran. Isitoshe, katika onyesho la tatu la tamthilia hii ya Amezidi, Zidi yu na mpenzi wake Mari katika kasri lao. Mari anajiremba na kujiita msichana wa kileo. Zidi na Mari wanazungumza kuhusu maskini ambao umewatafuna. Zidi na Ame huku mawazoni mwao wakijidai kuwa na mali nyingi. Naam, Zidi na Mari wanazungumzia kuhusu maskini uliowatafuna Ame na Zidi. Katika onyesho la nne, Zidi yupo na wanafunzi darasani. Wapo kwenye kipindi cha somo la sayansi. Wanafunzi wanamuuliza mwalimu maswali ili wapate kuelewa, lakini mwalimu naye hajui kitu. Anailinda haiba yake kwa bakora. Anapoulizwa swali lolote, yeyote anayetaka kuuliza swali lile atapigwa na bakora ya ajabu. Onyesho la tano, Ame mkuu wa ofisi fulani wakiwa wakijadiliana kuhusu mambo mbalimbali, na jambo kuu ni kugushi nyaraka ili kujipa fedha kinyume na taratibu za kasiri lao. Onyesho la sita linaendelea katika onyesho la tano. Katika onyesho la saba, Mari anarejea kutoka mbali kumtembelea mpenzi wake aliyomwacha siku nyingi. Zidi na Mari wanashangaa na kisha kila mmoja anamuona mwenzake amebadilika, lakini Mari anamwambia Zidi kuwa hajabadilika kimawazo kwa kuwa bado yu maskini. Mari amekuwa na muonekano wa kizungu na ngozi ya kujichubua. Wajuao Kiswahili wanasema amekengeuka. Ame na Zidi katika onyesho la nane wanajadiliana maswala mbalimbali kuhusu kasri lao
ili waondokane na utegemezi wa msaada. Pia wanazungumza kutokana na ugonjwa wa malaria. Katika onyesho la tisa, Zidi anaugua tumbo baada ya kula nyama ya ng'ombe iliyoletwa kwa msaada kutoka jumuiya ya umoja wa nchi za Ulaya. Nyama hiyo ilikuwa imevunda, lakini waliiparamia tu na kuikula kutokana na njaa. Baadaye Zidi anakufa katika tamthilia hii. Katika onyesho la kumi, Ame naye anaugua tumbo baada ya kuendeshwa kwa muda mrefu. Anaaga dunia kutokana na ugonjwa hatari wa pindupindu. Hivyo basi, tunapoiangalia tamthilia hii ya Amezidi, tunaona mambo mengi yanajitokeza katika bara la Afrika. Ni tamthilia ambayo inailisawiri bara la Afrika kwa njia mbalimbali. Kijiji cha fujo kinawakilisha kati ya mataifa ya Kiafrika yanayokabiliwa na matatizo kama vita vya wenyewe kwa wenyewe na ukame. Ame na Zidi wanaigiza matendo yao kwenye pango. Pango hilo linaweza kuwa popote kutegemea dhima ya waigizaji. Laweza kuwa darasa, kasri au ofisi. Katika maigizo yao, Ame na Zidi wanaonyesha kuwa utegemeaji wa misaada ya kigeni huzaa uzembe, ujinga, umaskini, ugonjwa na hatimaye kifo. Usingizi mzito wa Ame ni ukosefu wa mzinduko wa kujifahamu na kujitambua. Hata hivyo, wote Ame na Zidi ni wavivu na wanaamshwa na njaa ya kula mihogo iliyovunda. Kejeli ni kwamba Ame na Zidi wanaamini kuwa wameendelea kupita watu wote ulimwenguni, hawana hata kisu. Hili linaonyesha kuwa hakuna uvumbuzi wa kimsingi unaopatikana katika jamii inayowakilishwa na Ame na Zidi. Tunaambiwa kuwa vyombo vyote vilivyo kwenye kasri lao la kufikirika vimeagizwa kutoka ng'ambo. Swala la maendeleo linajitokeza. Mwandishi anashambulia dhana ya Waafrika wengi juu ya maendeleo. Kulingana na mwandishi, maendeleo si njozi, si mambo ya kufikiriwa bila kutendwa. Maendeleo ni yakini. Mwandishi anasisitiza maendeleo huja kwa kwanza kujaribu na kutekeleza, wala sio kwa kuagiza vyombo vya kigeni tu. Katika mchezo huu, ndani ya mchezo unaofuata, utendakazi wao una wahudumu wa serikali za mataifa mataifa machanga unapigwa dhihaka. Maigizo yanayofanyika akilini, ambapo Ame na Zidi wanakaa kwenye viti visivyokuwepo na kula chakula kisichokuwepo, ni kilele cha uhitaji wao. Mari hafurahishwi na maendeleo yasiyokuwa dhahiri. Mari amekengeuka. Hata hivyo, ijapokuwa Mari na Zidi wanaliliana, wote wamekengeuka. Hali ya ukengeushi inaendelea katika onyesho la nne, ambapo tunakuta mwalimu Zidi akisinzia. Elimu anayofundisha haina mashiko hata katika kuleta ugunduzi unaofaa. Wanafunzi wake wanakariri kikasuku nadharia za zamani zisizo na faida katika wakati uliopo. Anapoulizwa mwalimu kuhusu faida ya Archimedes principle, anapandwa na hasira zisizokuwa na msingi. Baada ya kutoa jibu la mantiki ya kutofikirika, anawaongoza wanafunzi kuimba wimbo wa tajiri. Katika kufanya hivi, mwalimu anajikejeli na kuwakejeli Waafrika wengineo ambao hudai wameendelea ilhali hakuna lolote walilofanya la kujivunia.
Mshororo mmoja wa wimbo wa tajiri unasema, alalae hafikiri huota tu. Muotaji hawezi kusaidika katika muktadha wa ulimwengu bainifu. Kejeli inayofanywa dhidi ya mwalimu na waitifaki wake inaonyesha wazi. Baadaye mwalimu na wanafunzi wanapoimba wimbo huo, tunatangaziwa kwamba kijiji cha fujo kinakabiliwa na ukame na njaa. Tangazo hili latolewa wakati mwalimu na wanafunzi wakilala. Ame anazinduka, anachukua nafsi ya bosi naye zidi msaidizi wake. Ofisini hakuna mashine inayofanya kazi. Vitu kwenye ofisi hiyo vimeagizwa kutoka ng'ambo, ila hakuna wa kuvirekebisha viharibikapo. Wasomi wahandisi katika vyuo vikuu vya Amezidi hawana ujuzi wa kuvikarabati. Ameiba shilingi milioni moja. Badala ya kushtakiwa na kufungwa gerezani, anaambiwa na kamishna wa mkaguzi kuiba shilingi milioni nyingine ili wagawane nusu bin nusu. Baada ya kuibia serikali, nyaraka zinaonyesha matumizi ya fedha zinazochomwa. Dhamira kuu hapa ni ufisadi wa wahudumu wa kiserikali. Uamuzi wa mari na zidi katika kutengana ni ishara kuwa labda wametambua kiini cha upotovu wao. Hakuna tumaini kuhusu wanakotoka wala wanakoenda. Maigizo ya zidi na mari ni thibitisho kuwa nchi za Afrika ziko nyuma kiuchumi, kiitikadi na kimawazo kuliko vile zilivyokuwa kabla ya uhuru. Mbu mnyonyaji anasambaza ugonjwa wa kimakusudi, malaria. Hawana uvumbuzi wa aina yoyote. Tunaambiwa kuwa wanapenda giza, wanavuna matunda ya uvivu wa mawazo. Amezidi wanaumwa na tumbo kwa sababu ya njaa. Wanapata msaada wa nyama ya ng'ombe kutoka East European Community. Ni kinyume cha mambo kwamba baada ya kula nyama mbichi iliyooza, Amezidi wanaandaa karamu kubwa kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwao. Katika karamu hiyo wanatumia shilingi milioni 40. Hawana hakika watapata wapi hela hizo. Pesa za sherehe zinapatikana kwa wizi na ulagai. Katika mipango ya sherehe, Zidi anaanza kupata madhara kutokana na ulaji wa pajabichi loza. Wakazi wa Amezidi sipokuwa Amezidi wanafyekwa na ukame. Baada ya msaada wa EC, Amezidi wanagundua kuwa hawana kitu katika kasri. Mafunza anaowaona yanasimamia uozo wa jamii ya Amezidi unaotokana na ukosefu wa uvumbuzi. Pia yanawakilisha utovu wa thamani misaada inayotolewa na mashirika ya kimataifa kama vile miungano wa Uropa. Misaada ni duni na mara nyingi haikusudiwi kumsaidia mpokeaji wake. Zidi anafariki dunia. Kifo chake kinampa mwandishi fursa ya kutupa fundisho kwamba kifo cha kimwili cha mateka wa ukoloni mamboleo na uvivu ni upeo wa juu wa kifo cha polepole cha kiroho na cha kisaikolojia. Ukosefu wa maendeleo barani Afrika, mataifa mengi yamejengwa kwa msingi ya uigaji wa teknolojia za kimagharibi, ufisadi na unafiki. Maendeleo ya barani Afrika hayabainiki wazi.